Single baba, bado upo? Chengelu kwa kula kwenye pikipiki rafiki kitanda. Chenge baba. Chengelu. Wewe. Oya, twende. Wapi? Ah. Kilonzo, niambie baba, umesharudi? Wewe unakuwa wapi? Ah, mwanangu jua linaniwakia kinoma noma yani kama luka kwenye jua kali mwanangu. Yaani sielewi. Ah. Sijui na mkosi gani baba. Sijui yule demu yule naishi naye sasa hivi. Au huyu nilala naye jana huyu. Aishu sio wanawake. Eh. Ishu baba utumie farasi captain. Aje. Kwani una smartphone? Ah. Smartphone yangu nimemwacha demu wangu ila simsumbue nje Facebook, Instagram, TikTok nini mimi nikaushie mambo yangu. Hao? Eh. Iliza baba, ukitumia farasi captain, baba ukipiga zako tip 15 tu kwa siku, wanakupa 10,000 hapo hapo. Wewe uko nyuma nyuma baba? Muongo. Muongo gani sasa? Muongo. Download sasa uko farasi. Umeanza maongo ongo yako. Tunapiga hela babu. Masiara. Oho. Kanasa. Masiara. Halo? Ubaba juu kibaoni? Haya nakuja. Wewe Kilonzo sikiza Kilonzo. Niachie mimi huyo. Kwa maana mimi ndo sitaki maokoto. Wewe unajua umeenda mara 5 mimi nimekaa hapa hapa juu. Ngeru baba, pikipiki yako imeandika hivi ukiamini yawezekana. Amini kwenye farasi. Oya, Kilonzo. Kwa hiyo flash ikiwa na farasi kila kitu mchongo flash. Wewe tu. Linga na linga wewe. Sasa mimi napuyanga wapi? 10,015. Umelala miguu juu. Hii mademu tu sema nikipata hata yeye yenyewe nampa demu vile vile. Kwa nini bwana? Hii ni maajabu.